Habari? Kuna mandazi? Ebu, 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 nipe mingi. Oh, ni how much? Oh, ini ya, izi bili 20. Kau salah zinafanya? Kulete pesa. Kulete pesa. Alijua hata nilikuwa natesa kama hizi mandazi zinafanya. Hizi nazo hapana. Kuna zingine za hapa juu nimewacha na ni tamu kuliko hizi. Aye, sasa utarudisha wapi na nishakula na hata azifanye. Wewe unataka nitapike? Wewe lipa mandazi ama niite polisi. Siwaite sasa utaniuzia mani mimi nitanunua kitu baya. Si lazima nitest kitu kama inafanya. Si umekula. Nimekula lakini sijasikia vizuri venye nafanya nisikie. Kuna mandazi za hii duka ya Morisho hapa hivi acha nikanunue kwa Morisho mimi. Ni acha nikuitie polisi. Alafu nikuulize, uko na mkate? Aye. Kwani unafunga? Ah, sawa tu ndakuja lunch. Sinyeda duka ya Morisho basi nione kama ataijia boss.